kituo cha kanisa. Kanisa gani? Kanisa la upendo wa Kristo Masihi, ambalo makao yake makuu yapo kijijini Milonde, tarafani Matemanga. Kanisa la upendo wa Kristo Masihi, ambalo makao yake makuu yapo kijijini Milonde, tarafani Matemanga. Kutoa huduma za jamii, huduma za kiroho na za kimwili. Kwani tuamini injili lazima iendane na misaada ya kimwili kwa jamii. Shughuli zake ni kutoa huduma za jamii, huduma za kiroho na za kimwili. Kwani tuamini injili lazima iendane na misaada ya kimwili kwa jamii. Miaka 13 na matunda yake yamesha anza onekana, imesha toa mafundi wengi sasa wapata 700, na wengi wao vijijini wategemewa. Sekondari ya Bonita imetoa wasomi wengi, wengi wao wapo vioni na wengine makazini. Mpango wangu wa kwenda kusoma Ulaya baada ya kumaliza form 6 kule Iringa ilikuwa ni katika fikiria kwamba amani hii niliyopata mimi iwafaidie watu wengine pia katika wilaya ya Tunduru, kwa sababu nilijua kwamba sisi wa Tunduru ni watu wenye matatizo sana na hatujasikia habari za namna hii kokote. Tangu wakati ule nilikuwa na msukumo sana kutaka siku moja kurudi Tunduru na kumtumikia Mungu. Katika kitabu cha Mithali sura ya 31 tunasoma, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, watetee watu wote walioachwa peke yao, wapatie maskini na wahitaji haki yao, mteteeni mjane. Usiwanyime watu mema ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Haya ni baadhi tu ya maneno ya maandiko matakatifu yanayotuongoza kutenda kazi tunazozifanya. Hospitali ya jamii inatoa huduma kubwa kunusuru afya za watu, hasa wa mama wajawazito. Tatizo la wauguzi ni kubwa wilayani Tunduru, kiuma imeshaanza kutatua tatizo hili. Yeah yeah, yeah yeah, yeah yeah. Kiuma vijana wangapi Tunduru wangekosa ajira. Hebu fikiria, kama sikiuma vijana wangapi Tunduru wangekosa elimu. Hebu fikiria, kama sikiuma vijana wangapi Tunduru wangekosa ajira. Hebu fikiria, kama sikiuma vijana wangapi Tunduru wangekosa elimu. Kiuma
hivi sasa ina miaka 13 na matunda yake yameshaanza onekana imeshatoa mafundi wengi sasa wapata 700 na wengi wao vijijini wategemewa sekondari ya Bonita imetoa wasomi wengi wengi wao wapo vioni na wengine makazini. Hospitali ya jamii inatoa huduma kubwa kunusuru afya za watu hasa wa mama wajawazito. Tatizo la wauguzi ni kubwa wilayani Tunduru, kiuma imeshaanza kutatua tatizo hili. Yeah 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 yeah. Vijana wangapi Tunduru wangekosa ajira? Hebu fikiria. Kama sikiuma, vijana wangapi Tunduru wangekosa elimu?